wamejenga hoteli ya Arusha. Kaka, hiyo hoteli wanakuja mabilionea, mpaka hawa kina Ronaldo iko Arusha pale. Iko Arusha pale, wanakuja mabilionea wakubwa, unawajua wewe duniani, wanakuja pale. Unasema bora uzaliwe paka Ulaya ili ukale vya bure. Ndio maana vijana wanaliwa siku hizi. Unataka uzaliwe paka ili iweje? Eti bora uzaliwe mbu wa Ulaya kulikoni Afrika. Unaikataa Afrika, unailaani wakati dunia inawaza juu ya Afrika. Fuatilia mabunge ya Ulaya uone akili zao muda wote, they are think about Africa. Tutapata wapi hela Afrika? Angalia sasa hivi watoto wadada sasa hivi wanavyokuwa na watoto wa China. Kaja mdada Jumamosi hapa, kaja na watoto wawili wa Kichina Jumamosi iliyopita ile. Naambia mwanangu, vipi wewe? Ambia watoto wananiangalia show finger, ambia ya watoto tulieni bwana. Yule kule ni Kimchina mwenzenu, mtaongea naye kule. Msinisumbue, msema amina. Na mwambia sasa, mimi nikaanza kumchokoza mwanangu, imekuaje kwaje hadi umeenda kufanya biashara China, hadi ukampambia baba China sijaye kufika? Ulikuwa ni mradi wa barabara, mradi umepita nyumbani. Sasa mnacheka, kwani hapo nje hamna kiwanda hapo? Mtasikia sasa hivi Wachina wako everywhere. Tanzania hii imesambaa Wachina everywhere, kila kona wamejaa. Unafikiri nini? Wanafuata nini? Fursa. Kila wakichungulia wanaona madini, wanaona dhahabu. Jamani, sasa wewe unakimbia kule ukauze madawa, unakimbia kule ukadange. Hawakuelewi. Huyu mbona ameacha kila kitu Afrika? Una kaka mmoja amerudi Afrika, alikuwa anaosha makalio ya wazungu kule. Nilipohubiri, nilipofundisha fundisho langu, unatoka Geita kwenye dhahabu unakuja kuuza chupi mjini, limemfikia Ulaya, anarudi. Anasema baba IPM, nilichokuwa naogopa ni aibu, watu wanajua huku mimi ni bilionea. Kaambia usirudi, wazungu wanakunya mno, rudi. Hawaja kusimulia watu wa nje ya nchi wanaoyapitia. Mara linajinyea pale, inabidi amchukue pole, sorry, anampeleka hivi, anaenda unalitawaza, unashika manjegeka ya mtu mzima hivi, anakaa hivi, unaliosha bado limerudi tena yani kaka, ni fedhea juu ya fedhea. Wanapata hela kwa mazingira magumu, hela yenyewe mbuzi. Nilipofundisha sema baba narudi Afrika, sioni aibu tena. Angalia watu wanavyohangaika na Afrika hii. Angalia watu wanavyoacha mataifa yao wanakuja kutafuta fursa Afrika. Wewe uko huku huna la kufanya, hujui pa kuanzia, hujui. IPM anakufundisha utajiri uko shambani, hujui. Unachukua milioni 10 unakwenda kununua makava. Milioni 10 wewe ukinunua mbuzi hivyo wewe ukiwa na mbuzi 50 wewe si mtajiri tayari? Ukiwa na mbuzi, nakupa hesabu ndogo tu, heka moja 100,000, sehemu nyingine heka moja 50,000. Ingia ndani, sisemi juu juu, nenda ndani. Fika serikali za mitaa, kama una pa kuanzia nakupa mwanga. Mimi sikufundishi nusu nusu, nakupa mwanga. Nenda serikali za mitaa, waambie nataka shamba la hela ndogo. Kuna mzee mmoja hivi, wao wana taarifa za kijiji. Ndio maana kuna afisa usalama wa wilaya, kuna afisa usalama wa mkoa. Mkurugenzi wa usalama wa taifa hawezi kupata taarifa ya kijiji isipokuwa na mwakilishi wake kwenye kijiji. Kwa unafika pale, mwenyekiti wa serikali za mitaa, nimetoka sehemu fulani, nataka shamba lakini bei yangu ni hii. Kuna mzee mmoja hapa, tena ni mwenyewe kabisa, anauza mwenyewe, hataki udalali. Anayauza mashamba yake pale. Shingapi haya? Yeye anauza 700,000. Ukimfuata mwenyewe hivi ukamwambia nina 200,000. Haya mjukuu wangu, unataka ngapi? Unamwambia nataka 3 au 5.
Napokea. Pokea vizuri Bwana. Pokea. Haya, wewe upo hapa. Unaomba dua tu, Mungu naomba hela zishuke kutoka mbinguni. Mungu naomba dua zisitoke kutoka mbinguni. Mungu naomba unifanyie maajabu. Chumba changu hela zije. Nikute simu iPhone ya 17. Mungu nipe mume ambaye atakuwa na hela. Unaomba tu maombi ya ajabu ajabu. Mwanamke smart haombi mwanaume mwenye hela. Mwanaume smart anaomba mwanaume atakayempenda. Hayo makofi unayopiga wewe mwenyewe hujui kwa nini unayapiga. Umejikuta tu unapiga. Sababu maamuzi yako na makofi ni vitu viwili tofauti. Mwanaume asiyekuwa na hela. Ngoja tu nipige kwa kuheshimu baba yangu IPM na kuheshimu sana, lakini kwenye mzigo hapo toka. Aje awe na komwe, awe ana nguvu za kiume, lakini awe na hela tu kwanza. Napiga makofi kwa kukuheshimu tu baba yangu. Haya maisha haya. Haya maisha ni hatari sana. Wow. Nyerere aligombana na wazungu kwa sababu aliona mashamba yote wanachukua. Nyerere aligombana na wazungu baba. Aliona hawa wazee mbona kama wanataka okay. You see South Africa. So wacha kufanya South Africa. Wazungu walifanyaje? Jamani, South Africa ile nchi ile, I'm sorry to say this. South Africa ile nchi, ardhi ni ya nani? Wazungu. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Hebu sema kwa bidii. Tulia hapa upate maisha. Sawa? Amina. Sawa kijana? Amina. Hapa maisha lazima uyapate, sio ombi, ni lazima. Receive in the name of Jesus. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutuza juu ya mataifa yote ya duniani. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Sawa? Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani. Vitu vingapi hivyo? Vitu vingapi hivyo? Kwa hiyo kuna kitu una miss. Kuna kitu una miss. Kutokuwa na shamba huko Afrika ni laana hiyo. Hiyo ni laana kabisa, inakuinda. Mtu yuko Ulaya, unajua kuna wengine ni wazungu wako Ulaya lakini unashangaa ana heka 3,000. Yeye yuko Ulaya na hajawahi kukanyaga Afrika ila anamiliki ardhi. Naweza kuambia mdogo wangu, sasa naelekea kufa, nakupenda sana. Chukua nyumba 7 zile za kibada. Zile benzi zangu 4 zote zile chukua. Na hii nyumba ninayoishi, nikishazikwa, hii ndo utampa huyu mwanamke. Ukitaka sasa akuue na wakati naye anaelekea kufa, mwambie mke wako ni mrithi. Kuna mwanaume kashawahi kutamka hilo neno? Utamki. Mke anauma. Kunaweza ukamrithisha mtu vitu vyote lakini sio mke. Lakini kabla ya kwenda kwenye mke, kwa nini uwe na mentality za kutaka kurithishwa? Uwe na mentality za mimi naona ndugu anakuja hapa, baba tuna shamba letu, tuko 17. Unaona sasa mzee wenyewe aliwazaa wengi, shukuruni mko wengi. Lina heka ngapi? Miguu tu kama 20 kwa 40. Liko wapi? Liko Nara. Nara huku nyumbani, ambia ukweni tunagombania kiwanja, ndugu zetu wanataka kutudhulumu. Kiko wapi? Kiko Bonyokwa. Mko wangapi? Tuko 9.
Kina ukubwa gani? Kile pale ukihesabu miguu hivi ukienda hivi 10 10 10 10.